ambapo ujenzi huu umefikia 93.5%. Baadhi yenu mmekushafika pale, si ndio? Mmeona lile jengo ambalo ni imara kabisa. Lakini cha kujivunia zaidi ni ule msisitizo na msimamo wa Mheshimiwa Rais kwamba hii kazi ifanywe kwa kutumia rasilimali zetu wenyewe na ifanywe kazi na wataalamu wetu wenyewe. Hili swala lina maana kubwa sana, kwa sababu tayari utakuwa umeimarisha ulinzi wako wewe mwenyewe kama taifa kwa kuhakikisha kwamba ile jengo lako ni lako, si ndio? Mnanielewa? Umelijenga mwenyewe, si ndio? Umeweka nini humo ndani, si unajua mwenyewe? Sasa hii hapa ni pesa nyingi, lakini kwa kujua kwamba tunaimarisha usalama wa taifa letu, basi Mheshimiwa Rais alikuwa tayari kuhakikisha kwamba nitatoa hizi pesa, tutajenga wenyewe, lakini kwa kutumia wataalamu wa ndani. Na hapa mnaona weledi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwamba kwa jengo kubwa kama lile, imara kama lile, la kisasa kama lile, lenye vifaa vyote vinavyotakiwa, kazi ile imefanywa na wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wataalamu wetu waliofanya kazi hii chini ya uongozi mahiri wa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, akisaidiwa na mnadhimu mkuu ambaye tuko hapa naye leo, Lieutenant General Othman. Kwa kazi hii kubwa tunaomba muendelee kusimamia haya, kwa sababu haya ni mambo ya msingi katika taifa lolote. Lakini pia wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea na ujenzi wa hospitali kuu ya kanda ya Dodoma yenye hadhi ya daraja la 4 katika eneo la Msalato hapa jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani. Na hii hospitali pia ni fanikio kubwa sana, kwa sababu hapa ni makao makuu. Huduma za tiba ni muhimu sana, na hii ni moja ya hospitali inayotegemewa kwamba itakuwa ni hospitali ambayo itaweza kutoa huduma si kwa wanajeshi peke yao, lakini pia na kwa raia na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hii na yenyewe inaendelea kukamilika, na yenyewe imefanywa pia kwa kiasi fulani na wakandarasi, lakini na nguvu za utaalamu wa ndani pia zimekuwepo. Lakini kuwa pia kumekuwa na ujenzi wa makazi ya wakufunzi na walimu waelekezi katika chuo cha ukamanda na unadhimu kilichopo Duruti mkoani Arusha, ujenzi wa mahanga ya askari Kapera na hospitali kuu ya jeshi ya Mwanza na chuo cha TMA Arusha, na ujenzi wa makao makuu ya kamandi ya jeshi la akiba iliyoko Singida. Na hii ni kamandi ambayo imeanzishwa chini ya wakati wa kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa kuwawezesha wananchi kupata elimu ya ulinzi. Lakini kumekuwa mafunzo haya yalikuwa yakiendelea, lakini kulikuwa hakuna kamandi. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba mwananchi ndio mlinzi, kwa hiyo kamandi hii imeanzishwa ili kupeleka hizi huduma karibu zaidi kwa wananchi. Aidha, serikali imeendelea kugharimia miundombinu mingine inayoendelea kutekelezwa katika vikosi, vio, shule pamoja na viteule vya jeshi kwa kutumia mapato ya ndani. Haya yote yamewezesha kuboresha mazingira ya kazi ya wizara, kwa sababu makao makuu ya ulinzi itajumuisha wizara na itajumuisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kamandi zake zote, lakini pia mazingira ya kazi kwa jeshi letu kwa ujumla wake na vikosi vyake na shule zake, kwa sababu mazingira mazuri ya kazi yanaleta morali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni fanikio ambalo hatuna budi kujivunia. Fanikio lingine ni kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu, na wizara imeendelea kulinda amani kupitia taasisi zake, kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kuwa mipaka ya nchi yetu ipo salama. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama chini ya uongozi mahiri wa Amiri Jeshi Mkuu wa awamu ya 6 limeendelea kuchukua tahadhari chini ya dhidi ya vitendo vyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani, na taifa letu ni salama na lenye utulivu na amani. Kwa kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru na usalama wa nchi, wizara imechangia katika kuimarisha uchumi na kuwezesha wananchi kuendelea na shughuli za kuzalisha mali bila hofu kama nilivyokwisha sema, na hivyo kutumia muda wao mwingi kujenga uchumi wa nchi na uchumi wao wa mtu mmoja mmoja. Na haya yote yamewezekana kutokana na kuwepo kwa sera
na mipango mizuri katika ulinzi wa nchi unaotoa fursa kwa wananchi kujikita zaidi katika ujenzi wa taifa lao. Fanikio lingine ni kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi. Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa imeweza kutoa mafunzo kwa vijana 143,863 kwa mjibu wa sheria, wavulana wakiwa 100,625 na wasichana wakiwa 43,235, na mafunzo kwa vijana wa kujitolea 46,199, wavulana wakiwa 31,842 na wasichana wakiwa 14,554. Mafunzo haya yameweza kuwajengea vijana maadili mema, uzalendo, ukakamavu, umoja wa kitaifa na kuwapatia stadi za kazi na uhodari katika nyanja mbalimbali ambazo wameendelea kuzitumia baada ya mafunzo haya. Fanikio lingine ni kuendelea na tafiti na uhawilishaji wa teknolojia, na kupitia taasisi zake Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imefanya tafiti na uhawilishaji wa teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa matumizi ya kijeshi, lakini pia matumizi ya kiraia. Tafiti hizo ni pamoja na utengenezaji wa bomu la kufukuza tembo, na teknolojia zilizohairishwa ni pamoja na ubunifu wa kuzalisha prototype ya magari ya deraya, light utility vehicle, utengenezaji wa chassis za magari ya nyumbu na zimamoto, na utengenezaji wa mashine mbalimbali kwa ushirikiano na TAWIRI, COSTECH na TILDO. Tafiti hizi za teknolojia zimechangia katika kutatua changamoto. Nilianza na bomu ya tembo katika makazi ya binadamu na kuipunguzia serikali gharama ya kuagiza mabomu ya kufukuza tembo kwenye makazi ya watu, lakini pia kuleta faraja kwa wananchi, kwa sababu hili pia limekuwa ni tatizo la muda mrefu sana, na bado tunaendelea kufuatilia teknolojia hii kuona kama itahitaji maboresho zaidi na imeleta tija kwa kiasi gani. Lakini wenyewe mmesikia kama mmekuwa mkifuatilia mijadala hata bungeni, waheshimiwa wabunge wengi wamepongeza kwamba hili bomu limeweza kuwasaidia. Lakini pia ni kuongeza tija ya uzalishaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, yani teknolojia hizo zimeleta tija. Aidha, serikali imeweza kuimarisha mashirika ya umma ya kijeshi ikiwemo Tanzania Automotive Technology Center, ikijulikana zaidi kama Nyumbu, na shirika la Mzinga kwa kujenga miundombinu ya milk, kuanzisha karakana kuu ya ukaribu chuma itakayotumika kuzalisha vipuli vya magari, zana za kilimo na viwandani, na kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mazao ya msingi yatakayotumiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, na pia kujenga karakana na kukarabati silaha ndogo, na pia kununua mashine na mitambo mipya mbalimbali kwa ajili ya mashirika haya. Fanikio jingine ni kuendelea kutoa mafunzo kwa Jeshi la Akiba. Ndugu wanahabari, katika serikali ya awamu ya 6, wizara kupitia kamandi ya Jeshi la Akiba, ambayo ndio hii kamandi niliyosema ni mpya, imeanzishwa katika kipindi hiki, imetoa mafunzo ya mgambo kwa vijana wa Kitanzania katika mikoa yote ya Tanzania, ambayo ni sehemu ya Jeshi la Akiba. Jeshi hili limeendelea kushiriki katika shughuli za ulinzi ndani ya nchi, na katika kipindi hiki cha miaka 4 vijana 55,790 walipatiwa mafunzo ya mgambo, na kati yao wavulana wakiwa 47,663 na wasichana 7,922. Vile kamandi ya Jeshi la Akiba kupitia kamati za usalama za wilaya na mikoa imeendelea kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi na usalama. Aidha, jeshi hili la akiba, wale wanaopata mafunzo wanakuwa Jeshi la Akiba, wale mliopita JKT mnakuwa Jeshi la Akiba, wale wanaostaafu wanakuwa Jeshi la Akiba. Kwa hiyo jeshi letu la akiba ni kubwa sana. Aidha, jeshi hili la akiba limepata mafanikio makubwa katika kuwajengea wananchi uzalendo na kuwapatia ujuzi
wa kulinda taifa na hivyo kujenga mshikamano wa kitaifa. Labda tu hapa nifafanue, nimesema kamandi hii imeanzishwa sasa, lakini mafunzo haya hata huko nyuma yalikuwepo. Lakini yalikuwepo, tulikuwa tu kilichokuwa hakipo ni kamandi. Kwa kuona umuhimu wake, basi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilitoa mapendekezo na serikali iliona umuhimu wa kuanzisha hii kamandi ambayo inafanya vizuri sana. Nimesema Jeshi la Akiba ni kubwa sana. Kwa hiyo yeyote anayejijua kwamba ni miongoni mwa jeshi hili la akiba katika hayo makundi niliyoyasema, basi aendelee kuwajengea wananchi elimu na uwezo wa kuendelea kuwa wazalendo na kuwapatia ujuzi na umuhimu wa kulilinda taifa lao, na hivyo kuwezesha mshikamano wa taifa letu ambao kila mataifa mengi mbalimbali wanautamani uendelee kudumu. Kwa hiyo kama wewe sio sehemu ya jeshi la akiba, kaa karibu tu na wale walio karibu na jeshi la akiba ili uweze kunufaika zaidi, naweza kuelewa, kwa sababu haya ni mambo mnaweza mkayaona ni madogo, lakini ni mambo makubwa sana. Mataifa husambaratika